asapotiwe, huyu Ruto hamumjui kwa hati. Mwangoja hawa tuwenye senti na vyeo wakifa ndo mkamwambia Ruto watafute kumuunga mkono mtu fulani. Wakija Ukambani, Ruto unga mkono Kalonzo. Ruto antoka Uluyani, ameambua unga mkono Mudavadi. Yeye Ruto tena antoka ya kwenda Ukambani, kule hakukuwa na Kalonzo, kulikuwa na Mudavadi. Ankuja tena amepata na Kalonzo, ambua unga mkono Kalonzo. O kama uka mahao tikelea na vidende. Jamani. Haya haya tuyaache ni ya huko. Hapa kwetu napo kwa sumbukwa. Hapa kwetu nako kuna matatizo. Mimi nakwambia naibu wa rais, sisemi kwa ubaya, lakini hawa wanaona wa hapa wanaotoka huko mashinani, mwisho ukiwauliza walimuona gavana lini, watakwambia miaka 9 hawajamuona. Na ina ule ugopo na ujeri. Kwa ganze, kwa bamba, kwa mulia chako, wege zarini. Kazaza, eh? Kuna sirima, duka usirima. Ani ateke shebai. Amwana ya malokala raisi na. Ya nao ya tumalio kama na lao wano. Atina ya malokala raisi, zuzinamuza umala uraisi wakama ale. Hebu na malo raisi wa Kenya. Wakamale. Atakala na malo raisi wakamale. Mana uwakilifina uwa mshinda. Nataka niseme hivi ndugu yangu Amazon Kingi, ya kwamba usitatize watu. Ukiona ya makushinda, give way, just give way. Lakini kutueka na maseminars mengi, retreats nyingi, workshops nyingi, atika na kwamba kuna fanywa jambo nyi muone iwafanya kitu. Nataka niwaambie ndugu zangu, kama una idea just come out. Izungumzie idea yako, watu wakufuate. Lakini huwezi kutuweka na ma conferences ati wewe wataka urais, wewe tayari wataka urais kutoka kona hii ya Kilifi. Mwenzako hapo Mombasa naye ataka urais naye. Bwana alikwambia kukaanga vitumbua urais naye. Ikiwa hii kaunti yako mwenyewe hawakujui, wenda utafuta urais wapi? Hivi hii Kenya ikizungumza Kilifi, akisema kule Kilifi mtu atasema kwa kina nani? Kwa kina Isha Juma. Huko Kenya kwa julikana hivyo hapa. Ukisema Kilifi tunakwambia kule kwa kina Isha Juma. Haya yanaanzwa hii. Mimi naona yuko mwana urais ni yani. Tuelewana? Aliko Masihi. Asalamu alaykum. Kwa hivyo hatutachezewa sisi tukaachwa. Mimi nafungua ofisi wa excellence. Unasikia watu wangu wanasema tufungue ofisi hapa ya Hustlers. Unasikia wananiambia tena yeye ndo atakuwa askari hapo, hakuingii mtu. Tutafungua hivi karibuni na recruitment tutafanya. Mambo mambo kidogo yanayekuwa sawa. Kana wale wanafikiri mafuta samiko na maana lumila. Hata yuru uto yui. Si aliunda Jubilee. Kisha tukawapigia sana hapa. Hatukuwapigia lakini sisi urongo sikasi. Kula nao hatukuwapa. Huo ndio ukweli. Lakini kwa fadhila zake pia William Ruto, na Mungu atakulipa. Hatukumpa kula. Airudi hapa akatunominatia msichana wetu hapa, hata kama amemsaliti gago niga kwa tenda wema wende zako William Ruto. Malipo yana Mungu, si hivyo? Haina shida. Kwa hivyo mikataba inayokuja hivi sasa ni ya kuhakikisha kwamba wakilifi tuko mahali pamoja. Na chochote cha kisiasa kitakachokuja na mtu anaitwa Amazon King ni sumu. Ni nini? Ni sumu. Atatuambia nini? Hii Kilifi si yetu sote hii? Tunaijua ama hatuijui? Yuonekana huyu bwana? Kwanza tangu hiyo COVID ilikuja utasema ilikuwa hapo kwa kinyumbani. Ndio ampata sababu haswa.
Gari apeleka mwenyewe, yeye ndio bodyguard, ndio kila kitu. Lakini sisi Mungu ataendelea kutulinda. Tushaiombea na tutawashukuru hawa viongozi wa dini. COVID kidogo, lakini watatangaza wenyewe huko juu kama iko ama hakuna. Sisi tuwashukuru Mungu. Kwa hivyo sitaki nichukue muda sana, Your Excellency. Nakwambia mama chukua ofisi. Wakati wewe unajipanga hapa Kilifi, pia sisi tunajipanga. Akimona baba. Naona wewe ni wajona kari akimanya. Mimi nitanisha la huke na joba. Mana Kilifi ishaamua hii, Your Excellency. Na mimi nashukuru kabisa. Hawa ni mabalozi wetu kuanzia leo hawa. Tukitoka hapa, Your Excellency, huu jumbe wote utaenda mashinani. Ya kwamba tumeamua bila wasiwasi. Raisi anayekuja, Mungu atupe uzima si.
uratukwe huu kwa kala na mtumia unaihua benyawa na benyawa waru na mke unaihua menyawa sambiyu benyawa waru muche unahenda rorosi ya muhenze akimjitira wari yunampiga akifurirwa nguo yunampiga sikumenga menyawa akienda kata milala ya kushona makuchi akilumwa nyoka saa 10:10 akifa unadzafa akirehewa nyumbani wafika nyumbani atwa narira kila mtu narira matsosi kila mtu narira panzira na paka dzukulu kila mtu narira lakini benyawa karira atwa nauza kwanza yuno benyawa karira anjina namba wari kamwenzi manake waro nampiga kila siku wari tajijitwa wari pia unampiga vivyo makiroye menyawa nenda kazipe atwa chanza kurira anarira jeneza wainulwa menyawa nenda kazipe benyawa wainuka benyawa wainuka chanza kurira atwa namba hangu zana karira vino narira yuna maneno yuyu haya ajipewa nafasi benyawa agombe benyawa nazapewa nafasi agombe akianza kurira unaokana ayo menyawa unaokana ayo menyawa sumilani nikagoba vivyo ni kwa sababu munamuona yuno Ruto munamuona yuno Aisha na munamuona yuno Owen nidzaye menyawa munadzamtamani mimi munadzatamani ha kwa hivyo mimi nawaambia watu wa Kilifi shikilieni hapo hapo kwa Ruto Owen na Aisha Jumwa asanteni sana Mungu awabariki asante sana Ben haya mimi Alialilia akasemaje? Nataka nimwalike mbunge wa Lamu East. Lamu East. Ndugu yangu Sharif, huyo ni mbunge wa Lamu. Sharif ana ndugu zake wengi hapa na watu wake hapa. Aya, Kilifi mupo. Aya, Mheshimiwa Naibu Rais, ndugu zangu watu wa Kilifi County, kwa majina naitwa Mheshimiwa Sharifu mbunge wa Lamu Mashariki. Mimi nataka kuambia kitu kimoja ndugu zangu watu wa Kilifi. Mheshimiwa Naibu Rais, tumekuwa na yeye katika uongozi saizi takriban miaka 9. Mimi nataka nimpongeze pakubwa sana sana kwa sababu jambo kubwa ambalo linamfanya mtu awe ni kiongozi. Uwezi kuwa kiongozi hivi hivi bila ya kupendwa na Mungu. Mungu akikujalia kuwa kiongozi, basi hata wanani mtu apande mbinguni, ateremke, afanyeje, linakuwa ni lile lile. Na namshukuru Mheshimiwa Naibu Rais ya kwamba mapenzi yake makubwa kwa hapa Kilifi County yalianza kuanzia 2013 wakati tumefuatana pamoja katika uongozi. Ilipofika 2017 nyinyi hata baada ya kwamba mkamuonyesha kwamba hamuna haja na yeye, lakini yeye akaonyesha bado mimi niko na haja na nyinyi. Na ndipo leo hivi tuko hapa kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, anamuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ameingia kwenye roho zenu kwa sababu yeye ni mtu wa Mungu. Na sasa naonekana ishara kubwa sana Kilifi County imekubali kumuunga Mheshimiwa Naibu Rais. Ni kwa dorongo. Kwa haya machache asanteni na waombeeni kila laheri. Asante. Sasa mimi nataka kuita huyu jamaa kwa na jina ambalo pengine hangeingia mbinguni. Anaitwa Mwashetani. Huyu waingia kweli kule mimi nataka kwenda. Karibu sana. Haya, karibu sana Mwashetani, ni mbunge wa Lunga Lunga. Karibu. Asante Mheshimiwa Owen, lakini mimi imani yangu nikuwa hata huko pepeni nitakuwepo. Sema hii siasa inatutatiza sana kwa sababu wengi wanasiasa wako matatani, lakini Mwenyezi Mungu atatuongoza.
Basi mheshimiwa naibu wa rais pamoja na watu wa Kilifi, salamu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Wa Kilifi hoye! Wa Kilifi hoye! Mimi yangu ni mawili peke yake. Sisi wa pwani tumekuwa tukipiga siasa ushabiki ya vyama sana, lakini namna vile ambavyo mambo yamebadilika kutoka kabla 2013, kwa sababu naibu wa rais vile unavotembea ni tofauti ya siasa iliyokuwa ikipigwa baada ya 2013. Siasa zamani ilikuwa watu wanangojea tukishawachagua, wanakwenda wanangojea siku za mwisho, bado miezi saba, miezi minane, wanakuja kututapeli kifikra. Lakini umekuwa na sisi ngato gingato kutoka nilipochaguliwa mjumbe, pamoja na huyu mama Aisha, umekwenda sambamba na sisi kutusaidia kwa kila njia. Safari hii hawa wananchi na sisi naibu wa rais tuko macho. Na pasta amekuwa hapa akasema ati tukipigiwa kura naogopa sitaibiwa, hizi za kuangusha BBI. Ule wembe uliotokea Msambweni full deep state ilikuweko na tuliwanyosha. Nikimaanisha nyinyi wananchi, BBI tayari tumeikataa, na ikienda tutaisukuma iende kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo tutakaa macho, zile kule zikazopigwa zitahesabiwa, na tutajua kama imeanguka haikuanguka. Kwa sababu sasa hivi mheshimiwa naibu wa rais, mimi kule Lungalunga tumezika vijana wengi kwa sababu wameshindwa kufika hospitali. Wakifika hospitali wanaambiwa hospitali yamefungwa, na akifungwa ni kumaanisha kila mja anayekwenda pale hana pesa ya kwenda kwenye private hospital. Wanakufa, na wakifa mheshimiwa naibu rais ni matatizo, kwa sababu youthful numbers are decreasing day by day. Na sisi tunaangalia serikali inasema priority ni BBI. Kwa hivyo mheshimiwa naibu rais, haya ni masikitiko. Nikimalizia mheshimiwa naibu rais, sisi uchumi wetu mkubwa ni bahari. Bishop alipokuwa hapa amesema tunataka mkataba tukae. Mkataba huu tukikaa mheshimiwa naibu rais, tunataka operesheni zote zile za makasha ndani ya pwani zirejee hapa pwani. Vijana wetu wamekosa ajira mheshimiwa naibu rais. Tulipokwenda tupiga siasa 2017 tuliahidi watu wa Kwale kuwa ile Shimoni port itajengwa. Na kweli tulipoingia 2017 ikawekwa 2 billion. Ile 2 billion mheshimiwa naibu rais, baada ya handshake walipoingia yule ndovu katika chama chetu cha Jubilee ikatatiza mambo yote. 2 billion ilitolewa ambayo ilikuwa ifai wa pwani kujenga Shimoni port, ikapelekwa Kisumu kwenda kujenga Kisumu port. Hayo ni madhalimu wa aina gani? Kwa hivyo mheshimiwa naibu rais, first thing, na sisi tuko na imani, mapasta wako hapa, mashekhe wako hapa, na wananchi wanaona kinaga ubaga katika wale wanaotaka urais. Jamani wote mwajua, wakati wa rais wa kutaka urais watachaguliwa, watakuwa wawili kwenye race. Katika wawili hawa kwenye race, Ruto tayari tunamjua, tunamtambua. Kwa hivyo 2022 naibu wa rais utakuwa rais, ile operation port yetu iregee pale pale. Alafu nikimalizia, jamani wa Kilifi, huyo Shajuma msimuite mama, muiteni kiongozi, kwa sababu Kenya nzima inamtambua. Hata kule kwangu mimi nitapigia ugavana, lakini nitamuita nipigie debu, kwa sababu mamamo anamshangilia sana. Ni kweli si kweli? Hata huyu ndugu yangu huyu mheshimiwa Mohamed Mbaya, hichi ni chuma kileeni. Ngoja, huyu ni chuma mleeni, kwa sababu mulimpa nafasi mara ya kwanza, na yeye tunamuomba apige mara ya pili. Aisha Juma akimaliza 10 na yapatiwe 10 ugava. Sini hapa. Kwa hayo machache Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana. Aya, asanteni sana viongozi wenzangu. Mimi nataka niongee maneno mawili ili alafu nimpishe naibu wa rais au karibishe wale viongozi wengine. Lakini nataka mnisikize niseme maneno mawili matatu.
kwamba sisi watu wa Kilifi kwa muda mrefu tumeshahibikia siasa zaidi kuliko uongozi. Ndio sababu mambo yetu sisi kama watu wa Kilifi yanaenda vile yanaenda. Kwa sababu siasa zimekuwa juu kuliko uongozi. Uongozi kuleta maendeleo. Na uongozi hufanya maamuzi magumu ambayo yanaleta maendeleo na mafanikio kwa watu wetu. Lakini sisi tumekuwa wired kwamba ile siasa itakukuja na ile wimbo utakaokuja sisi tunaenda tu. Tukienda mara tukifika pale mwisho tunakwama, tunarudi tena, tunaanza kuimba ule wimbo tena kwa sasa karibu ya miongo miwili. Over 20 years sisi tumekwama watu wa Kilifi. Uchumi wetu umekwama. Maendeleo yetu yamekwama, watoto wetu wamekwama, hakuna kizuri kinatendeka. Lakini tumaini ni kwamba there is hope at the end of the tunnel. There is hope. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie na niwaombe sana kwamba haya mambo ambayo tumeanza kuyaongea, na mimi nashukuru askofu leo ameyaongea kwa kina, kwamba sisi watu wa Kilifi lazima tutoke katika ile minyororo ya siasa ambayo haitupeleki mbele. Na mimi wajua miaka mitatu, minne, mitano iliyopita naibu wa rais ilikuwa hapa Kilifi, siasa ilikuwa moja pekee yake. Na mazungumzo ukiingia ba, ukiingia Mangweni, hospitali, ukiingia kila mahali, mazungumzo ilikuwa ni chungwa pekee yake. Si namna hiyo? Lakini sasa the narrative has changed. Watu wanaongea mambo tofauti. Watu wameona kwamba mambo yanaendelea kwa nini? Kubadilika. Kwa hiyo mimi nataka niwasihi kwamba isiwe ni sisi kidogo peke yetu hapa ambayo tunaongea haya maneno. Isiwe ni Owen, isiwe ni Aisha, isiwe ni PK, isiwe na viongozi wengine. Hii Kilifi ni jukumu letu sisi tuibadilishe. Ama mnasemaje viongozi wenzangu? Hii Kilifi ni jukumu letu tufanye nini? Tuibadilishe. Huyu makamu, huyu naibu wa rais. Mimi nilipoingia pale bunge mara ya kwanza, nilikuandikia barua. Sijui unakumbuka barua nilikuandikia. Nikuandikia barua nikakwambia kuna mambo ambayo unataka tufanye na wewe. Na feel it was the first month. Mwezi ule wa kwanza. Nikakuandikia barua nikakwambia Kilifi kuna mambo ambayo tukifanya watu wa Kilifi watafaidika. Na jambo la kwanza nakumbuka nilikuandikia barua kuhusu barabara ya kutoka Pwani University kuenda Gans. Bamba, nilikuandikia barua hiyo. Nikakwambia tukitengeneza ile barabara, wajua rais aliimba kwamba safari ya Bamba ni Machero ni leo, lakini akafungua the other side. Lakini hajui kwamba watu wa Bamba wanatoka Bamba wanakuja Kilifi waende Mariakani. Si ni namna hiyo? Eh. Nikakuandikia barua nikakwambia tunataka chuo cha ufundi hapa Kilifi North. Na wewe huku sita ukasukuma maneno, chuo cha ufundi tunajenga kikubwa sana pale Watamu ambayo wewe ndio umetupatia huo mradi. Na miradi mingi ambayo wewe ukiwa kiongozi katika ile ofisi ya chini ambayo uko nayo, tukikuomba kitu wewe una haraka ya kutufanyia. Je, akiwa rais huyu bwana? Akiwa rais sana tufanyia zaidi. Na mimi sijui kwa nini anapenda sana hapa Kilifi. Maana yake amekuja mara nyingi hapa Kilifi, lakini pengine yeye roho yake iko wapi? Hapa. Unamekana unazamusha hizo za miaka 4. Miaka mingapi? Bewe na tu kwenda video ina maana sababu wewe unamheza Jeremy Chebuze. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Kilifi kwamba huyu naibu wa rais roho yake na watu wa Kilifi wako ndani ya roho yake. Sijui sisi tunasemaje sisi watu wa Kilifi. Tunasemaje sisi watu wa Kilifi? Kwa hiyo mimi nakwambia bana, usichoke kuja hapa. Usichoke kuja Kilifi. Jambo lingine ambalo nataka niongeze hapa. Unajua kuna msemo unaitwa Hustler Nation. Si umesikia hiyo maneno? Hustler Nation. Hustler ni yule mtafutaji, si ndio? Ni yule safari, yule anatafuta kutafuta kila wakati. Lakini mimi nataka niseme kwamba naibu rais, nataka nikwambie kwamba probably Kilifi is the home of the Hustler Nation. Kilifi, kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu mtu wa Kilifi kila wakati anatafuta. Mkorosho wake umekuwa hapa ungempeleka mbele, umeenda chini. Bado anatafuta.
Ukifika mambo ya bahari hapa kwetu, bahari haisfaidi mtu wa wapi? Wa Kilifi. Kwa sababu hawana nyavu hawa wavuvi, hawana vifaa vya kwenda kuvua kule na wameachwa. Sisi tunasema kwamba sisi pia tunataka tuwezeshwe mambo ya blue economy ikue real. Si ile maneno tunasikia kwa conference makubwa. Unajua mimi niliattend conference juu ilikuwa bilioni 11 ya blue economy. Lakini mtu wa Kilifi hakupata dau hata moja kwa conference ya 11 billion ya blue economy. Bahari kwani kwa wapi? Si kwa hapo. Kwa hiyo wewe ukiingia katika kile kiti, wachana na ile blue economy ya conference ya KICC. Tufanye blue economy ya kuleta nyavu za watu wetu hapa, ya kuleta maboti hapa, ya kuleta ujuzi hapa, na kila mtu afaidi katika bahari. Ama tunasemaje ndugu zangu? Maana kuna lanzala na bahari ha. Na kule bara, kule uzunguni tunasikia kwamba bahari imetajirisha Japani na mataifa mengine. Lakini bahari ya mtu wa pwani funalona goma azifuenda kugabuma tu basi. Lakini hakuna kingine ambacho tunafanya nini? Tunafaidi. Jambo ambalo mimi kwa roho yangu na kwa roho ya hawa watu ni mimea ya watu wa pwani. Sijui mnasemaje ndugu zangu? Mimea ya watu wa pwani. Coffee bill imekuja pale bunge. Tea bill imekuja pale bunge. Miraa nasikia sasa kuna nani inataka kuwekwa as a crop, first schedule crop pale bunge. Lakini mti wa mtu wa pwani hakuna mtu anataka kufanya nini? Kugusa. Tunaelewana? Mnazi wetu, korosho wetu, maembe yote yameenda. Mimi nakuomba boss, ukiingia pale, manake imebadi kidogo sana, lakini ukiingia pale, the first bill, within your first 100 days, nataka utuletee bill ya mkorosho, ya mnazi, na mambo mimea ya watu wa nini? Wapwani. In your first 100 days in the office. Hiyo ndiyo itainua hawa watu, ndiyo hawata tapeliwa tena. Unajua when people are poor, they continue to be used. Lakini ukiwa empower, they will listen to great ideas. Awe ni mtu wa great ideas. Afrika tunaelewa na maneno nasema ndugu zangu. Kwa hiyo Kilifi inataka maendeleo. Unaona huu mto wetu hapa, mto uko hapa. Sinofuna ulola tu funa utariza kila mwaka ufurike uinge atu halafu, lakini hakuna chochote kinafanyika pale. Ama iko. Lakini mimi nataka kukumbusha kwamba mimi nimeona a big irrigation project ulipeleka kule Tana River. Multi billion project. Ukipaa pale juu unaona ile project. Kwa nini Kilifi isiwe na mambo kama hayo ya kukuza chakula na kusaidia watu wetu? So mimi nataka boss, ukae na mimi tutengeneze your first 100 days in the office as president. Na mambo ya Kilifi unipatie ndio hii. Nikija nikipatia hawa watu wangu watasema tunaungana na wewe. Sijui mnasemaje? Sisi hatutaki agreement, a political agreement. We want an economic empowerment agreement. Ama mnasemaje ndugu zangu? Mnasemaje? Ama tunataka agreement ya kisiasa peke yake? Tunataka agreement ambayo itaboresha nini? Uchumi. Deputy President akiwa rais aseme tumekubaliana mkorosho tumepeleka huko within first 100 days. Haya mambo ya blue economy first 100 days tumepeleka huko. Mambo ya mto huu wetu tumepeleka huko. Mambo ya kuempower vijana tumepeleka huko. Mimi ukinifanyia hiyo, mimi hata naweza retire nikae pale nyumbani kwangu nitosheke, maana tutakuwa tumefanya jambo kubwa zaidi kuliko siasa. Sisi tunaelewana hii maneno. Tunaelewana hii maneno. Kwamba tutafute economic partnership. Na mimi nikimaliza, boss, nataka kuambia hivi. Hao watu wa Kilifi ni watu wazuri sana. Na wanajua kupenda. Vile tumependa ODM sisi, kuna mtu hapa Kenya anatushinda? Yuko kweli? Sisi tukipenda tunapenda kufa kupona. Lakini tukichukia. Lakini tukifanya nini? Tukichukia. Pia tunachukia kufa nini? Kupona. Kwa hiyo mimi nakupatia mawaidha kidogo. Wewe ni rafiki yangu. Sasa nakupatia mawaidha kidogo. Tukubaliane na hawa watu wa Kilifi. Injili ienee kwamba sisi tumekubaliana. Na mimi na ameagrema mamba uzima koga luzura peho. Nivi njomba. Uzima koga luzura noni. Vikara miaka 10 Yosifu namba uzima koga endaze. Koga luzura peho. Kwa miaka mingahi. Lakini ya mtu shire mkongo visho. Vina fuendeze. Fugaluze fusigaluze.
Fugaluze, fusigaluze. Kwa hiyo ndugu zanguni mimi kwa roho yangu, ndani ya roho yangu mimi naona kwamba imefika wakati wa kufanya nini? Wa kubadilisha. Wakati wa kufanya nini? Na Ken Walibora alisema mageuzi ndiyo hayabadiliki. Mabadiliko ndiyo haifanya nini? Haibadiliki. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kwamba tubadiliki. Tuhakikishe kwamba tumeleta ubora wa maisha ya watu wa Kilifi. Mashetani ameongea kuhusu mambo ya hospitali. Lakini nyinyi mnaotoka hapa Kilifi, hii Kilifi Sokoni World. Sasa hii si hospitali, hospitali imefungwa hapa. Si imefungwa. Naibu Rais anataka kuambia kwamba zile ambulance ambazo zinatoka Kilifi County zinaenda Mombasa County kutafuta matibabu na sio ati kwa hospitali ya serikali, private hospital. Mamilioni watu wanakufa wapi? Njiani. Lakini priority imekuwa ni BBI, mambo ya hospitali yamefanya nini? Yameachwa. Mimi nataka kusema kwamba kuna national priorities. Lakini kuna priorities za Kilifi. Na hii BBI haiko katika priority ya watu wa wapi? Wa Kilifi. Ama tunasemaje? Hawa MCAs wakipigia kura wakisema yes, mtakalama ana represent nini na represent tumbo za kwao? Kwa hiyo tutawaona. Tutawaona 2022. Ama mnasemaje? Tutawaona wapi? Yule atakayepiga kura kusupport BBI tutachukua wapi? Kwa orodha. Makiza malakura funda dini nao. Ama tunasemaje ndugu zangu? Tunasemaje? Eh, kwamba sisi watu wa Kilifi priority zetu ni nini? Ni tofauti. Priority zetu ni tofauti. Vijana wetu wanataka kazi. Vijana wewe wakina mama wanataka kusaidiwa. Lakini leo hii watu wako na priorities nini? Tofauti. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba ile story ya zamani. Nataka niwakumbushe wale walikuwa wanasema kwamba hii Kilifi ilikuwa stronghold yao. Si ni namna hiyo? Kuna watu wanasema Kilifi ni nini? Ni stronghold. Wanakaa kule, wanalala, wanasema Kilifi ni nini? Ni strong. Mimi nataka kuwatangazia nikiwa hapa Kilifi kwamba Kilifi ni stronghold ya watu wa Kilifi. Ama mnasemaje? Na watu wa Kilifi wenyewe watatafuta nini? Partnership ambayo itawawezesha katika maisha yao. Mimi sijui kama tunakubaliana na hii maneno. Tunakubaliana na hii maneno? Wapi wanasema kwamba huyu William Samoei Ruto awe partner wetu? Awe partner wetu. Nataka nione wale wanasema awe partner wetu. Awe nini? Awe nini? Awe partner wetu. Na unajua partner ni mtu mzuri. Manake unaongea na yeye anafanya nini? Anaongea. Mnajadiliana, mnapishana mawazo, si ndio? Lakini yule mzee hawezi. Mimi kama Aisha anajua hii maneno. Mimi nilikuwa na bidii sana. Mimi nilikuwa na nini? Na bidii. Kama kuna mtu alikuwa na bidii ya kwenda kule Capitol Hill, mimi niwekuwa na bidii. Niende nimtafute yule mzee, nikae na yeye, tuongee mambo ya Kilifi, lakini ataniambia kwamba sasa wewe ni wakati wa kutafuta kiti cha urais, sio wakati wa maendeleo. Ni wakati wa kufanya nini? Wa kuangalia kiti cha nini? Cha urais. Sio wakati wa nini? Wa maendeleo. Sasa mimi nauliza, mimi niwe pale bunge nikae tu ningoje mpaka 2022 ndio tuongee mambo ya nini? Ya Kilifi. Na mimi nimekuwa na bidii. Na nataka nimalize niseme hivi. Na nataka mnisikize. Siku moja tulikuwa pale bunge wakati vile viti Jubilee ilikuwa imeachia viti za kamati pale bunge. Jubilee ilikuwa imeachia viti. Na ikawa sasa ODM ichukue viti ipatie members wake chairmanship na vice chair pale bunge. Mimi nilipoingia pale bunge nikaona list imekuja. Na mimi kwa sababu nilikuwa loyal member nikapigia kiranja wangu whip Junet Mohamed, nikapigia simu. Nikamwambia kwa nini hii list tumeweka lakini hakuna mtu wa pwani ambaye anapata kiti hata moja. Kwa nini hata moja hakuna amepewa kiti? Mimi Junet aliniambia wewe mbaya, wacha ushenzi wa pwani. Niwache nini? Ushenzi wa wapi? Wa pwani. Kwamba nyinyi tuliwasaidia nyinyi kupata viti. Kwa hiyo hamwezi make any demands. Kwamba hao ndio walitusaidia sisi kupata nini? Viti. Si ati sisi tuliopatia kura wakapata official opposition.
lakini nikaibua mimi ni nini? Ni mshenzi. Kwa sababu nilisaidiwa na ODM kupata nini? Kiti. Kwa hiyo sisi hatuwezi pewa leadership pale ndani ya bunge. Ukiambiwa na sikilize wewe. Amenitukana mimi au mbaya ama ametukana watu wa pwani? Ametukana mimi au mbaya au ametukana watu wa pwani? Mnanielewa lakini? Na mimi nilimwaahidi. Na mbererazi inavyomabahi. Sindani na jondi jonene. Lakini achokiba nazi nivyo anapata hani. Okay, kwa nazi nivyo anapata wacha hani. Niki mwamba uwe Junet, mimi na kuahidi. Ile pwani na ile Kilifi mtaiona vyu sasa. Mimi ni muahidi. Kwamba pwani wataiona wapi? Vina mana tapatapa kama tapatapa. Mana tapatapa kama tapatapa. Hey, mana mimi mzukulu wakasisi, mimi nikini na vinakara. Tunaelewana ndugu zangu. Kwa hiyo yale matukano ambayo tunapata ndani ya kile chama ambacho tumekienzi, mimi nilisema sitaki hayo matukano tena. Na nikasema mimi nitafuta njia nyingine. Ama mnasemaje ndugu zangu? Ama mnataka watu warudi kule waende watukane? Mnataka watu warudi kule waende watukane? Kwa hiyo mimi nataka kusema hapa kwamba lazima sisi watu wa Kilifi tuwaonyeshe wale jamaa kwamba sisi sasa it is our own stronghold. Hii Kilifi ni stronghold ya watu wa nini? Wa pwani. Na wa pwani na wa Kilifi watatafuta their own partnership. Na tumeanza safari ya kuformalize ile partnership. Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa nataka kuchukua nafasi hii. Wajua this is very hata wajua I've never done this in my life. Hii sijafanya, kwa hiyo hii, you know, it's a very great honor. Kwamba mimi nataka kumkaribisha kwa raha sana huyu ndugu yangu William Samoe Ruto, naibu wa rais wa Jamhuri ya Asanteni sana. Ndugu waheshimiwa wabunge, baba maaskofu mliofika hapa na viongozi wa dini, masheikh mliofika hapa, ndugu wananchi wa Kilifi na mahasla wa Kenya hii, hamjambo? Asalamu alaykum. Similani. Mjisimila. Malamazo. Vihivyo. Mbula ya pevo. Mloganji. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione salamu. Bwana Yesu asifiwe. Bas, mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Kilifi. Nimekuja Kilifi hii tangu nichaguliwe kama naibu wa rais, nafikiri mara karibu 30. Na nimekuja huku Kilifi mpaka nikapawa jina Tangatanga kwa kutembea huku. Lakini nimetembea Kilifi kwa mapenzi. Na sija kuja hapa kwa kushurutishwa. Nimekuja hapa kwa kupenda
na nimekuja hapa kwa shughuli za maendeleo za sehemu hii ya taifa letu la Kenya. Napenda kuchukua nafasi hii kwa mkutano huu wa viongozi kwanza kusema shukrani kwamba tulikuja hapa na Mheshimiwa Rais na viongozi wengine, tukaomba nyinyi nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya. Na mulitupatia nafasi hiyo kwa kura zenu na kwa maombi. Hata ingawaje mulipatia ndugu zetu kura nyingi kutuliko, lakini bila zenu hatungeshinda hata kama ilikuwa chache. Mimi nataka niseme asanteni sana. Shukrani nyingi kwa urafiki wenu na ushirika wenu ili tuweze kuambatana pamoja katika kujenga Kilifi na kujenga Kenya. Mimi nawashukuru sana. Kuna mambo tumeshirikiana na watu wa Kilifi. Na niliwaeleza pale mbeleni ya kwamba serikali Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi tunaendesha ni serikali ya Kenya. Na inashughulikia Wakenya wote bila ya kujali wamempigia kura nani, wamepiga kura upande gani. Taifa la Kenya, wananchi wote wanalipa ushuru na wanastahili kuhudumiwa na serikali ya Kenya. Na kwa sababu hiyo ndio tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunasukuma harakati ya kubadilisha Kenya, lazima Kilifi iwe katikati ya mipango hayo. Na ndio sababu hiyo kuna barabara nyingi tulikubaliana na watu wa Kilifi ya kwamba wakati tunashughulikia barabara za Kenya, lazima tushughulikie za Kilifi na Pwani. Na mimi nataka niseme kwa kukubaliana na viongozi wenu, barabara tumejenga kutoka Malindi mpaka Salagate kilomita 120 na imekamilika. Barabara tumejenga kutoka Mariakani mpaka Mavueni hapa, kilomita karibu 40 zimekamilika. Ni kweli ama si kweli? Barabara tumejenga kilomita 50 kutoka Mariakani mpaka Bamba na imekamilika. Tumetengeneza pia barabara kutoka Sabaki pale daraja imeenda mpaka Marafa karibu kilomita 36 karibu inakamilika. Imebaki sehemu kidogo. Ni kweli ama si kweli? Na kuna zingine ndogo ndogo na mumetuuliza vile Owen amesema, mkatuambia ya kwamba ile safari ya Bamba bado kutoka upande huu wa Kilifi imekuwa rero kutoka huko Mariakani, lakini bado ni machero kutoka huku Kilifi. Na ndio sababu hiyo sasa tumetangaza kandarasi ya kujenga barabara kutoka hapa Kilifi mpaka Bamba. Na hivi karibuni kontrakta atakuja hapa ili aanzishe ujenzi wa barabara hiyo. Iwe ni rero kutoka huku Kilifi vile iko rero kutoka kule Mariakani. Si ni kweli? Vile vile kwa sababu tunataka kurahisisha mambo ya kwenda Mombasa. Wengi wenu mara mnaenda kutafuta mambo kule Mombasa, na tunajua kuna msongamano mkubwa pale kwa feri, kwa daraja. Sasa tunataka kupanua iwe dual carriageway, barabara kutoka Mombasa mpaka Malindi. Awamu ya kwanza inakuja mpaka mahali inaitwa kwa Kashengo somewhere hapo mbele. Kwa Katengo ama anaitwa nani huyo mtu? Huyo. Sasa hapo ndio awamu ya kwanza,
Saa hizi tumetangaza kandarasi ya kujenga hiyo barabara, kuifanya iwe dual carriageway, na baadaye tunataka kuiunganisha moja kwa moja mpaka Vanga. Iwe dual carriageway ndio usafiri katika jumuiya ya East Africa, iwe ni usafiri wa rahisi. Nimekuja hapa vile vile kwa mambo ya maji. Tuliweka pesa karibu bilioni 3 hapa Baricho, maji ambayo inakuja hapa Kilifi na maji inaenda Mombasa. Tumeweka mradi mwingine wa kwenda sehemu ile ya Magarini na Malindi. Nilikuja mpaka hapa mji huu, kuna tank kubwa tumejenga hapa katika kuanzisha harakati ya kuhakikisha kwamba mko na maji, kwa sababu tunajua maji ni muhimu. Mbali na barabara ni lazima tuwe na maji. Tuko na miradi mingine miwili makubwa hapa pwani, mradi wa maji wa Mwache na wa Mzima, ambayo kidogo tumepata matatizo lakini tunayakamilisha, ndio tutimize wajibu wetu kwa watu wa pwani ya mambo ya maji. Vile vile masomo ni jambo la muhimu katika taifa letu la Kenya, na vile mmesikia viongozi hawa wamesema, katika ile kutafuta suluhu ya nafasi za kazi kwa vijana wetu, tukatambua ya kwamba vijana wengi hawawezi kupata nafasi ya kufanya kazi. Wengi wao hawana ujuzi wowote, hawana taaluma zozote, na ndio sababu hiyo tumejenga colleges 5 mpya hapa Kilifi ya Technical Training College, ndio tuhakikisha kwamba vijana wote wanaokamilisha form 4 wanapata nafasi ya masomo ya ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine, ili tuwatayarishe katika nafasi za kazi wakati tunakamilisha mpango wetu wa Big 4. Na ndio sababu hiyo nawauliza vijana wa hapa Kilifi ya kwamba mko na nafasi. Owen Baya amesema tunajenga college hapa ya teknolojia, TTI. Tumeweka shilingi milioni 50 ya kwanza. Tutaongeza ingine milioni 60 ya vifaa. Tumekamilisha college ya Malindi. Tumelamilisha college ya Kaloleni. Tumekamilisha college ya Rabai. Tumekamilisha college ya Magarini. Na hizo nafasi zote ni ili vijana wa Kilifi wajumuike na vijana wa Kenya katika nafasi ya kupata ujuzi wa ufundi na teknolojia, ndio wawe na katika hali ambapo wanaweza kushughulika katika mambo ya maendeleo ya taifa letu. Tumejenga college, tumeweka pesa ya kuweka vifaa, tumeajiri walimu na tumeweka basari ili kila kijana ambaye ataenda kusomea ufundi na teknolojia tumpatie pesa shilingi 1,030 kila mwaka, kila kijana waweze kusoma, ndio wawe tayari katika kupeleka taifa lao mbele. Vijana wa hapa Kilifi, mimi nawaomba kwa heshima, msibaki nyuma. Hatutaki siku ikifika tukisema tunataka masons, tukisema tunataka carpenters, tukisema tunataka plumbers, tukisema tunataka electricians, wakosekane wa huku Kilifi, watoke sehemu zingine. Tunataka vijana wa Kilifi wachukue nafasi hiyo, kwa sababu ni nafasi yao ya haki. Vijana, mnanielewa? Mimi nawauliza wazazi vile vile, they must take note of the opportunity that is available so that we can move together as a nation. Mimi vile vile nataka niseme ya kwamba katika hiyo harakati yote, pia hapa Kilifi tulikuwa na sehemu kubwa ya giza. Tumesambaza stima kiasi. Tulianza na watu ambao walikuwa na stima hapa Kilifi 2013, walikuwa ni watu 1,051. Leo tumefikisha watu 1,165 tumewawekea stima. Kabla ya mwisho wa mwaka huu
tutakuwa tumefikisha watu 1190. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba kila sehemu ya Kilifi inaunganishwa na huduma ya umeme. Ndio tuhakikisha kwamba tunaweka mwangaza sehemu hii na nafasi pia ya kutumia umeme huo kwa kuendesha biashara, kwa kufanya kilimo, inapatikana kwa wananchi wa hapa Kilifi. Kilifi tunaelewana? Ndio mimi na waulizeni, tunataka ushirika wenu, tunataka tufanye kazi hiyo kwa pamoja, na mimi najua ya kwamba watu wa Kilifi muko tayari na mumedhihirisha wazi ya kwamba mumeelewa umuhimu wa kupeleka kaunti yenu mbele kupitia kwa mambo ya maendeleo, sio siasa peke yake. Mimi nataka niseme ya kwamba nimefika hapa leo ili tukubaliane vile tutatembea pamoja. Mbele ya maaskofu hawa na mbele ya mashekhe walio hapa, ikiwa ni mchana na hakuna pa kuficha, mimi nawaomba tuwe washirika, na waomba tutembee pamoja, tuunde serikali ya 2022 pamoja, na tujenge taifa la Kenya pamoja. Nataka mnielewe watu wa Kilifi, mimi sihitaji wafuasi na mimi sihitaji ng'ombe. Mimi nahitaji wananchi wenye akili, wenye wanatumia uamuzi wao. Tuwe washirika, tuwe partners, ndio tuweze kuunda serikali ambayo ndani yake iko mawazo yenu na mapendekezo yenu, ndio tuweze kujenga Kenya kwa pamoja. Sijui kama tunaelewana. Ndugu yangu Owen Baya, dada yangu Aisha Jumwa, rafiki yangu hapa Paul Katana, na viongozi hawa wengine wa Kilifi, nikizungumza pamoja na wapwani wote, mimi nawauliza ya kwamba Waswahili husema ukiona vyaelea jua vimeundwa. Havielei bure, zinaundwa. Na waomba tuunde pamoja, na tukiunda pamoja itaelea. Sijui kama tunaelewana. Nakubaliana na askofu. Wakati nilikutana na askofu huyu na maaskofu wengine, niliwakumbusha pale ametukumbusha kwa Biblia, Amos 3:3. Hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kabla hawajapatana. Na ndio sababu hiyo, mnajua mimi ni kiongozi, deputy party leader wa Jubilee. Aisha hapa ni watu wa ODM, wengine huko ni watu wa kitendawili. Lakini sote tumekubaliana ya kwamba tunataka kutembea pamoja. Sijui kama watu wa Kilifi mnakubali ya kwamba tutembee pamoja, tuunde pamoja ile serikali iko mbele hapo. Na mimi nasema hivyo, na mimi nataka niwaangalie macho kwa macho, na niseme mchana, na niseme mbele ya maaskofu na mashekhe, na mbele yenu nyinyi viongozi, ya kwamba mimi nataka watu ambao tutashirikiana pamoja na wao. Sina haja na watu wa kunifuata bila kufikiria. Sina haja na wafuasi. Mimi sihitaji ng'ombe, mimi niko na ng'ombe nyumbani. Mimi nahitaji wananchi wenye akili timamu ambao nitaongea na wao, tukubaliane, tupange na wao, ndio tuweze kutimiza malengo yetu pamoja. Na ndio mimi naambia wewe ndugu yangu Owen Baya, wewe ni msomi kama vile mimi. Haya mambo yote uliyoyasema, mambo ya korosho, mambo ya mnazi, mambo ya uvuvi na yale mengine yote, mimi nakwambia rafiki yangu,
wewe uandike manifesto ya hii wheelbarrow, tutembee pamoja na uweke hiyo mambo yote ndani kule. Wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ni msomi, na hata ukipenda uwe katibu mkuu wa hii chama, hakuna shida, ndio uandike vizuri, ndio mambo ya pwani huku yasisahaulike, na uweke yawe katika kipaumbele, na uweke katika hiyo umesema the first 100 days, ndio tuweze kuhakikisha kwamba yale yaliyosahaulika siku nyingi safari hii yakumbukwe mapema mapema. Sijui kama tunakubaliana, watu wa Kilifi na wa Pwani. Tunakubaliana. Hebu munisikize. Mimi nimekuja hapa mara nyingi. Nimekuja hapa shughuli za barabara, nimekuja hapa shughuli za maji, nimekuja hapa mambo ya masomo, nimekuja mambo ya technical training colleges, nimekuja mambo ya stima, na nimetembea Kilifi kila sehemu, kwa sababu mimi niko na haja ya kujua vile wananchi wa Kenya wanavyokaa na mahitaji yao ni yapi, ndio tuweze kuyatatua matatizo ya Wakenya. Na ndipo niliwaambia ya kwamba Kenya hii, kwa mapenzi ya Mungu, tutabadilisha mjadala Kenya hii, na tutabadilisha mazungumzo Kenya hii. Na mimi namshukuru Mungu kwamba yale tulisema tutabadilisha, naona tayari mjadala imebadilika Kenya. Already, as we undertook that we are going to change the conversation in Kenya, today the conversation in Kenya has changed. In every meeting, every leader, every conversation is about the Hustler Nation and the wheelbarrow. Kila mkutano, kila kiongozi wanasumbuliwa na mambo mawili: Hustler na wheelbarrow. Mjadala umebadilika, hujabadilika? Mjadala umebadilika, hujabadilika? Zamani mjadala ilikuwa ni viongozi, ilikuwa ni mamlaka, ilikuwa ni vyeo. Leo mjadala ni uchumi, mjadala ni biashara, mjadala ni nafasi za kazi kwa watu wa chini, mjadala ni mama mboga na mtu wa mkokoteni na mtu wa bodaboda. Mjadala ibadilika ama bado? Imebadilika. Na ndio mimi nataka niwaambie hivi, na nataka tukubaliane kwa heshima. Ndugu zetu wengine wanatuletea mambo ya matusi na hasira na kiburi. Sisi hatuna haja na hasira na matusi na kiburi. Nyinyi semeni mambo yenu kwa utaratibu, wa Kenya wanasikiza. Sisi tuseme yetu kwa utaratibu, wa Kenya wanasikiza. Waamuzi ni watu waerevu, watajua hawa wa Kenya ni nani wa kweli, ni nani mtapeli. Ni kweli ama si kweli, watu wa Kilifi? Kwa hivyo wale tunashindana na wao wanasema ya kwamba eti wanataka tujipange turudi nyuma kwa makabila. Sisi tunawaambia hatuna haja na makabila. Sisi tuende mbele, tujibange, kila mtu na hasoli yake, kila mtu na biashara yake, kila mtu na kazi yake. Huko ndio mbele tunakokwenda, haturudi nyuma kwa makabila zetu. Tunasema hivi, sio shida ya Kenya eti ni nafasi na vyeo ya viongozi. Shida ya Kenya ni nafasi ya kufanya kazi ya vijana mamilioni. Kila boma, kila nyumba, kuna vijana wawili watatu wamekamilisha shule, hawana nafasi ya kazi.
wao ndio kipaumbele kwetu, sio nafasi ya vyeo ya viongozi wa taifa letu la Kenya. That is the difference. Tunakubaliana? Wao wanasema ati wanataka muundo wa mambo ya uchumi, eti uchumi ambao unaanzia juu, kampuni mbili, tatu, ine, tano, kumi sipate msaada wa serikali, zipanuke ndio ziweze kuajiri watu wengi. Sisi tunasema, sisi tunataka kuanzia chini, wacha juu. Tuanze pale chini kwa mwananchi wa kawaida, biashara ziwe nyingi pale chini, watalipa ushuru, wataajiri wananchi, na Kenya itabadilika kutoka chini. They believe in trickle down economics. We believe in bottom up economics, where we start with the ordinary people. Tunaelewana watu wa Kilifi? Ndio mimi nataka niwaambie. Wengi wananikejeli, oh, mbona deputy president anaongea mambo ya watu wadogo? Mbona deputy president anaongea mambo ya biashara ya mkokoteni sijui na wheelbarrow sijui na bodaboda? Mimi nataka niwaambie, mimi ninaelewa kwa sababu nimetembea Kenya mzima. Mimi mwenyewe nilikuwa nauza kuku barabarani. Naelewa biashara ya mtu mdogo. Na hiyo biashara ndogo, kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Na hawa maaskofu watawaambia, kitabu ya Saburi 113 mstari wa 7 na 8 inasema Mungu atamtoa mnyonge mavumbini na atamfanya fukara na maskini waketi mesa moja na wafalme. Hiyo ni Mungu aliye juu. Biashara ya huyu mtu mdogo siku moja. Sijui kama tunaelewana. Yule anasukuma mkokoteni pale, tunataka tumuinue kesho awe na taksi, kesho kutwa awe na matatu, siku nyingine awe na bus. Huyu wa kiosk tunataka kesho awe na mini, awe na market, siku hiyo ingine awe na mini market na awe na supermarket. Tunaelewana ama tuelewani jameni? Ni nani anasema ya kwamba lazima mtu awe maskini milele? Na mimi nataka niwaambie, wale ambao hawataki tuanze chini kwa mwananchi mdogo, wawache madharau, wawache kiburi, wawache matusi. Kazi ni kazi, hata iwe ndogo tunaweza kuikuza kesho iwe kazi kubwa. Na ndio mimi nataka niwaambie, na nataka mnisikize vizuri ndio mniulize pale mbele. Nimesema hivi kwa sababu mimi naelewa pale tunapokuza uchumi, that is where we must change our economic model. Pale tunakuza uchumi, siku nyingi tumekuza uchumi kutoka juu tukifikiria ya kwamba ndio itateremuka ikuje chini. Wale wako chini wamekwama, hawajafikiwa hadi sasa. Miaka 50 ya uhuru hawajafikiwa. Ndio sababu hii tunasema awamu ya pili ni kubadilisha mfumo wa uchumi. Badala ya kuanzia juu tuanzie chini. Yule mfanyabiashara wa pale chini apate msaada wa kufanya biashara, kwa sababu kuna watu 16 million Kenya hii hawana biashara, hawana kazi, na wako katika taifa letu la Kenya. Na pale ndipo kuna suluhu. Wale hawana kazi, hawana biashara, leo wakipata kazi, wapate biashara, watalipa ushuru, na Kenya hii tutakuza uchumi kutoka chini. Nyinyi mnaelewa mimi watu wa Kilifi? Tuko pamoja? Na ndio mimi nawaambia hivi. Leo tunaweka pesa ya CDF 100 million kila mwaka kujenga shule, kujenga ofisi ya chief, kujenga ofisi ya security na mambo yale mengine. Mimi nawaambia sasa, mbali na kuweka 100 million ya CDF, pia tutaweka 100 million ingine kila constituency kila mwaka, ya kupatia pesa mama mboga na mtu wa mkokoteni na mtu wa wheelbarrow na yule wa bodaboda na yule wa biashara wa pale chini,
pesa ambao hawatalipa riba ama hawatalipa interest waweze kufanya biashara ndio tuzalishe uchumi kutoka pale chini. Na mimi nataka niwaambie, mimi sisemi kwa mzaha, mimi ni naibu wa rais wa Kenya leo, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Yale nawaambia mimi najua itatimika vipi. Wenzangu wengi wanajaribu kunikejeli eti serikali yetu hakuna kitu imefanya. Mimi nataka niwaambie ndugu zetu, serikali hii tumejenga barabara Kenya kilomita 7,000 za Kilifi hapa, nyinyi mnazijua. Ni kweli ama si kweli? Barabara ya Marafa iko ama haiko? Iko. Barabara ya Salagate iko ama haiko? Iko. Ya Mavueni hii hapa iko ama haiko? Iko. Tumeunganisha stima Kenya mzima, manyumba 5,000,000 zikiwemo manyumba 100,000 hapa Kilifi. Tumejenga technical training colleges 140 Kenya, zikiwemo ya Kilifi North hapa saa hii inaendelea, ya Kilifi ya Rabai, ya Kaloleni, ya kule Malindi, ya kule Magarini iko tayari. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo kuna kazi imefanyika, my friends. Wacheni ukora, wacheni utapeli. Wakenya wanajua ni lipi limefanyika. Mimi nataka niwaambie, tumekwama kidogo kwa miaka 3 iliyopita kwa sababu ile manifesto tulikuwa nayo ya Jubilee ilikuja ikasambaratishwa na mambo haya ambayo yanaendelea kwa sasa. Tukaambiwa eti mambo ya kubadilisha katiba ni priority. Mambo ya kubadilisha katiba ndio nafasi za viongozi ipatikane ni emergency. Tukaambiwa mambo ya kubadilisha katiba ndio sijui mambo gani yapatikane ndio ya dharura. Ndio hiyo kazi inaendelea kwa miaka 3. Lakini nawahakikishia, ile nafasi ambayo tulipanga ya vijana kupitia kwa program yetu ya manufacturing na housing, hiyo nafasi bado zitapatikana kwa mapenzi ya Mungu tukikamilisha hii maneno ambayo inaendelea kwa sasa. Na sababu hiyo nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Kilifi, nataka tuambatane pamoja. Sitaki eti tutaunda peke yetu, na sitaki ya kwamba Aisha aunde yake, Ruto aunde yake, Mwashetani aunde yake. Mbona tusiungane tuunde moja sisi wote? Yule alikuwa ODM atoke huko, yule alikuwa chama hiyo ingine atoke huko, sisi tukue pamoja. Mnasema tuunde pamoja jameni? Tuunde pamoja? Ndio tuandike manifesto pamoja? Ndio tupatane mchana mapema mabishop na masheku wakiweko? Hebu ni wale wanasema tuungane pamoja, tuunganishe pamoja namna hiyo. Nasikizeni. Nasikizeni. Katika Kenya hii, hasa katika siasa za Kenya, shida mojawapo ya matatizo ya siasa za Kenya ni utapeli. Viongozi wa kora, watu ambao wanadanganya wengine. Mimi nataka niwaambie, mimi nimeshirikiana na watu wa hapa Kilifi. Nilifanya kazi na Lucas Maitha, akasimama na mimi. Yeye wakati alikosa hakupata, nilimpatia awe chairman wa Kenya Bureau of Standards. Ni kweli ama si kweli? Mimi nilifanya kazi pamoja na mama mmoja wa hapa Kilifi anaitwa Sophie Kombe, akasimama na mimi, mwisho nikamfanya akawa ambassador kule Zambia. Ni kweli ama si kweli? Nimefanya kazi na kijana mmoja wa hapa Kilifi, jamaa anaitwa Nelson Zuya hapa, alikuwa candidate wangu wa bunge. Wakati hakupata, nilimfanya akawa chairman wa Jubilee. Mpaka saa hizi yeye ni mwenyekiti wa Jubilee, hata ingawaje za zingine anashurutishwa kunipiga mimi, lakini namsamehe.
Nilifanya kazi na mama mmoja hapa anaitwa Mshenga Mvita. Sini kweli? Wakati hakupata alipokuwa anatafuta, nikamteua akawa senator katika bunge la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Nimefanya kazi na mama anaitwa Zawadi. Si namna hiyo? Wakati walishindana na Amina Mnyazi, nilikubaliana na wao wa mama wawili. Walikuwa wanashindana kiti kimoja. Nikawaambia mmoja akipata yule ambaye hatapata, nitamteua awe senator. Amina Mnyazi akapata kuwa candidate, huyo Zawadi nikamteua, sasa yeye ni senator katika bunge la kitaifa, Senate ya Kenya. Ni kweli? Mungaro nilifanya kazi na yeye hapa. Leo yeye ni CAS, naibu wa waziri wa mambo ya ardhi. Ni kweli ama si kweli? Hawa watu wote nimeshirikiana na wao, akiwemo mbunge wetu ambaye alituacha Mustafa Idi. Wakati alikosa, tukampatia kazi akawa chairman wa Coast Water. Huyo mama Amina Mnyazi tukamfanya awe director wa Coast Water. Ni kweli ama si kweli? Na hawa watu wote nimefanya kazi na wao na nimeshirikiana na wao. Hata ingawaje hatukupata kura nyingi hapa, lakini nilitimiza ahadi yangu kwamba nitatembea na wao. Kwa hivyo kama mnatafuta mtu mungwana ambaye atatembea na nyinyi na neno lake liko na maana, mimi nimesimama hapa, niko tayari kutembea na nyinyi. Mimi naambiwa hapa Kilifi wengine mnawapigia kura zote, mwisho anaenda kutafuta watu wa kwao, wanawaletea nyinyi ndio wawe wabunge, sijui ndio wawe nini. Hiyo ni siasa ya utapeli na siasa ambayo unabumbaza watu wengine waonekane ni wajinga, ati mwerevu ni wewe. Hiyo tabia lazima tuiache. Tuko pamoja ama tuko pamoja, ndugu zangu watu wa Kilifi? Muko tayari tushirikiane pamoja? Hii safari tutatembea pamoja. Hebu nione kwa mikono yenu kama mnasema tutatembea pamoja hii Kilifi. Mwisho, wacha niseme moja ya mwisho. Wale ndugu zetu, na mimi nataka niwashauri kwa heshima kubwa, kwa sababu wengine wao ni wakubwa kuniliko. Niliwaeleza pale nyuma ya kwamba wale ambao walikuwa katika tunashindana na wao 2017, nilisema ni watu planless na clueless na watu rudderless. Shida ni kwamba bado wamekwama hapo kwa planless na rudderless na visionless. Mpaka saa hizi wameitwa demolition squad kwa sababu wamevunja NASA yao. Sasa wameisambaratisha. Wamekuja tena wamevunja Jubilee yetu wakaisambaratisha. Tena saa hizi hawana mpango yoyote. Mpaka leo wako mahali walikuwa siku ile. Mimi nataka niwashauri. Jameni, saa hizi hamujielewi. Muko upinzani, muko serikali, hamujielewi. Ni ile hali tu ya kuwa planless na kuwa rudderless. Jameni, nawashauri tena kwa mara ya pili. Mujipange mapema. Kama ni seminar, anzeni mapema. Na conference mukamilishe mapema. Na retreat mukamilishe mapema. Kwa sababu ni wazi kufikia saa hizi hata candidate hamuna. Na tena mambo yatakuwa yale yale. Alafu tena mutatusumbua kwenda kufanya fake swearing in. My friends, I am advising you. Kwa sababu mimi naona hawa wangwana, kwa sababu ya kukosa mpango, saa hizi wanazunguka karibu na sisi. Wanamzunguka rais, wananizunguka mimi, na wanauliza eti sisi
ati tuwaunge mkono. Sasa wewe, wewe ni uko na akili gani? Unangojea eti endorsement ya mtu wa Jubilee na wewe ni mtu wa chama ingine. Wewe kichwa yako inafanya kazi kweli? Honestly. Mimi nashangaa hawa wanaume. Mimi nawaambia my friends, kwa sababu wengi wao kazi yao sasa mpaka unajua ha, kwa sababu ya kukosa mpango. Kenya hii, wa Kenya wanangojea kusikia sera zenu. Sisi tumesema tunaanzia uchumi chini kwa mwananchi. Nyinyi semeni yenu. Sisi tunasema tunataka hawa vijana wapewe kipaumbele kwa nafasi za kazi. Nyinyi mnatamua na tuambia mnataka vyeo, sijui mnataka mamlaka. Semeni ile mnasema, lakini leteni kwa wananchi. Wacheni kuzunguka kwa maofisi na fitina. Eti yeye sijui fanyeni hivi, mnachochea fujo katika chama yetu ya Jubilee na nyinyi mshaharibu vyama vyenu. Jameni, jipangeni, wacheni utapeli, mtakwama tena. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Tunaelewana? Ni mashangao makubwa. Ukiona mtu ambaye ako upinzani anangojea ya endorsement ya mtu wako kwa serikali, huyo mtu akili yake inapaswa kuchunguzwa. Lakini ya Mungu ni mengi hii. Hawa watu hawajielewi. Lakini ndivyo mambo yalivyo. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba sisi tunataka siasa ya amani. Na mimi nataka niwaambie wengi wao wanajaribu kuchochea mambo ya sivyo. Ati yo kuna mashindano kati ya matajiri na maskini. Hawa watu, hiyo ni siasa duni na ni ujinga mtupu. Maskini anamhitaji tajiri. Na ndio sababu tunasema huyu wa chini tumsaidie awe na mali. Hawa watu wamesoea siasa ya zamani. Eti mmoja akipata ni kwa sababu mwingine amekosa. They are used the people who are against the empowerment of ordinary people are people who are used to a win-lose formula. I want to introduce them to a new formula called win-win. We want a situation where we improve the situation of those at the bottom of the pyramid so that they can have money, so that they can spend their money and help the big businesses, because you have no use for people who cannot have the resources to spend in our economy. We want to improve the lot of the people at the bottom of the pyramid. It is good for everybody. It is good for the people at the bottom of the pyramid. It is good for the rich, because that is how we are going to grow our nation. Na ndio mnasikia eti wanafikiria ya kwamba ili Kilifi ipate lazima Mombasa ikose. Apana, tuliwaambia there is a formula called win-win, and that is what we are looking after. Tunaweza kuwa washindi sisi wote. Sio lazima mmoja apoteze ndio mwingine apate. We can all be winners, and that is what we are talking about. And that is what the Hustler Nation is about. It is about win-win, enabling everybody to be able to be something in this nation, so that we can build this country together. Nyinyi mnanielewa watu wa Kilifi? Tutashirikiana pamoja? Tutatembea pamoja? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana, na mimi nataka niwaambie ya kwamba ahadi mimi nawapa ya kwamba tutatembea hii safari pamoja, na sirudi nyuma, siendi kando, kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, tutatembea hii safari pamoja. Tumekubaliana wakilipi? Tumekubaliana? Mimi naenda kule kwa Tamu, kwa sababu kuna mahasla wa kule, tunataka kwenda kuwasaidia, kwa sababu tunaamini hawa ambao wako na biashara ndogo lazima tuwainue. Kwa sababu tukiunua yule yako chini, yule yako juu ako na uwezo atajipanga, na Kenya itaenda mbele pamoja. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tunatembea pamoja?
tutashirikiana. Na mimi nataka viongozi hawa wote tukubaliane, tutafute uwiano, tutafute umoja, tutafute maelewano ndio tuweze kutembea safari moja kama wa Kenya. Hapa bado tuko na viongozi wachache. Mimi nataka niwakaribishe viongozi, nataka Robi kuja. Tuko na wabunge hapa wa kutoka sehemu zingine. Huyu mungwana anaitwa Robi, yeye ni mbunge kutoka kule Kuria. Unajua nyinyi watu wa Kilifi mnajua Kuria iko sehemu gani? Ni huku ama ni huku? Asanti sana naibu rais kunipa hii nafasi. Unajua wakati rais anakupa nafasi, baada hata ameongea anakupa baraka zaidi. Si kweli? Watu wa Kilifi hoi. Kilifi ya mjambo. Mimi nimepata hapa jambo kuwa mukipenda mnapenda roho moja. Naye mukichukia mnachukia kwa roho moja. Kwani nyinyi ni kama Wakuria? Watu wa Kuria huko, mimi ndio mjumbe wao, naitwa Matthias Robi. Huko wa Kuria ni hivyo hivyo. Wakipenda wamependa. Naye wakichukia wamechukia. Naibu rais anaweza thibitisha hapa ukamwambia kwamba kutoka 2013 sisi akisema tunapiga kura kwa Uhuru na yeye, hapo ndio tunapiga kura. Na hakuna, mnajua sisi Wakuria ni wale wachache katika Migori County. Na ndio maana mnasikia sisi tunaimbanga, tunasema hawa watu wanatunyanyasa. Na wanatunyanyasa kwa sababu ya yule mzee wa kitendawili. Yule mganga mwenye risasi moja ilibaki, akapiga ikakosa kubahatisha, sasa amebaki huko amezubaa. Amecheza mbinu zake za ukora, ati ameenda handshake huko, umekuta sijui ameshikiliwa wapi. Sasa amefika ndani ya serikali ambapo ameanza kuja na kitu kingine inajiita ati BBI. Hii BBI ameweka ukora ndani. Anasema ati 35% kiako hapo ndani ndio itaenda kwa county. Sisi kama wajumbe tunataka kusema kwamba katika katiba ya Kenya, devolution percentage minimum ni 15%. Kwa nini hii serikali kama hiyo pesa ipo na inawezekana, kwa nini siweko saizi kwa budget hata 20% tuone kama hiyo pesa iko? Si 15% imeshindikana? Kwa hivyo sisi tunaunga naibu rais na tunafurahia vile siku ile kwa Bomas tukiwa huko, wengine tulizuiliwa, naibu rais alisimama na Wakenya akawaonyesha mahali wamechanganyikiwa katika hiyo BBI ndani. Hivi mlikuwa mnaona, mlikuwa muoni? Mnakumbuka mambo ya BBI hii ya Bomas juzi? Wakati naibu rais aliwaonyesha kuwa mnavuruga taifa, hapa kuna makosa, inatakani irekebishwe namna hii, na tunampa sisi kura zetu kwa sababu yeye amejali mahasla. Na mahasla ni wananchi wale mmekaa hapa, tuko pamoja. Asanteni sana, mbarikiwe. Aya, sasa namkaribisha Muchira kutoka Oljororok, Nyandarua County. Karibu. Asanti sana, asanti sana. Wakirifi hoye. Nisalimieni hivyo tafadhali, asanti sana. Kwa majina naitwa Michael Mushera. Mimi ni mbunge wa kule Oljororok, Nyandarua County, Mlima Kenya. Na nasema tuko pamoja na hasura. Nionyesheni kama tuko pamoja tafadhali, asanti. Na nikimalizia, mumesema chungwa limefanya nini? Limeoza kabisa. Kabisa kabisa. Tusimame na hasura. Asanteni sana. Asante, ni mwite mama wa Mbilianga kutoka Bungoma, women rep wa Bungoma County. Wakilifi mupo? Amjamboni. Hapa ni mama wa Mbilianga kutoka Bungoma. Nimewaletea salamu kwanza za watu wa Bungoma. Mnazipokea? Sisi kule Bungoma tulifikiri sisi ndio tunapenda hasla. Lakini leo nimepata challenge kubwa sana hapa Kilifi. Aisha Jumu wamefanya kazi kubwa, naona hapa Kilifi ni hasla, hasla, hasla. Nikirudi Aisha Jumwa, nikirudi kule nitaambia watu wa Bungoma tuna challenge. Kule Kilifi maisha ni hasla. Na sisi pia tunajipanga kule na hii hasla.
Nimshukuru dada yangu kwanza kwa kunialika kuja hapa siku ya leo. Mara nyingine tulikuwa hapa na kina mama, tulikuwa tunajiita inua mama. Kina mama mupo? Tutarudi tena na hiyo inua mama na tutawainua pamoja pamoja mpaka Aisha ainuke awe governor. Hasla wetu tunatembea na yeye kwa sababu yeye ndio anatujali. Wangapi wanamjali Hasla? Asanteni sana. Sawa, asante. Huyu ni women rep wa Moses Wetangula. Sasa yeye anataka urais na women rep wake huko. Atapata kweli? Atapata kweli? Sasa nataka nimuite huyu Kimani. Mnajua huyu mzee? Unajua huyu mzee? Huyu ni moto ya kuotea mbali. Sasa na huyu ni mzee wangu, tulikuwa kamati moja na tukapendana sana. Bro, karibu sana. Watu wa Kilifi hoye! Watu wa Kilifi hoye! Hasla wa Kilifi! Asante sana. Kwa sababu naibu wa rais ako na shughuli mingi, tutatengeneza sisi wenyewe kuja kuongea peke yetu, si ndio? Ndio tuongee mambo ya ndani kabisa, eh? Lakini ningetaka kuambia heshima haiombwi. Heshima upeanwa. Na ningetaka kukumbusha rais wangu kwa sababu mimi natoka Mount Kenya. Kwa sababu niko na Kuru bahati, lakini wanaita Mount Kenya kaunti 10. Kwanza kutoka leo Isha Juma ametuongezea na mbaya. Wameongeza kaunti 1 imekuwa Minji 10 sio Minji 9. Hata Central mkuje hizo 10 tutaongeza ikuwe 11. Ili tukae pamoja. Deputy President, ninakupenda na watu wanakupenda. Kwa sababu watu walijipanga kuliko kuunganisha watu wakatengeneza wakue machief na headman kwao. Wewe vita yako ambayo unapigwa ni kwa sababu ulikataa kuwa headman wa Rift Valley. Ukasema wewe unataka kuunganisha wanakenya wote. Vita yako sio ingine, hiyo ndio wanakupiga vita. Na mimi nashangaa kuna mazungumzo yamezungumzwa, na mimi ningependa kusema kwa sababu nimetoka Central. Na nataka kusema hivi. Rais wa kwanza mzee Jomo Kenyatta ambaye ni hayati sasa, aliheshimu vice president wake Daniel Arap Moi. Hata walipofika kubadilisha katiba, Kenyatta hakukubali. Alishikilia Moi mpaka Moi akapata. Moi alipochukua uongozi ilikuwa na shida. Akafika pahali akajaribu kumtema Saitoti. Alipofika Lemuru wananchi akamwambia wapi Saitoti. Akamrudisha hapo hapo kwa sababu ya sauti ya nani? Ya mwananchi. Kibaki anaingia hapo. Alimheshimu baisi wake, hakumtukana hata siku moja. Mimi nasikia nikiwa ninaumwa kwa sababu mimi ningependa tukue na inchi ile vice president anasema hapa, deputy president. Nyinyi mkae mtukua kabila zote. Sisi mkizikia mambo ya Central ni watu wawili ama watatu. Kuna kamoja kafupi kanyele kanaitwa Meko. Ile kajiko mnapendaka kameko ile mfupi. Kameko hiyo akupika hiyo. Kuna jiko kubwa ya kupika. Na wengine huko anaitwa kina Murathe. Si mnawajua? Hao sio wa Kikuyu wa incharge wa Central. Sisi tuko tumechaguliwa na viongozi. Na tumechaguliwa tusimame na deputy president. Na tunakuashua nyinyi watu ya hapa, watu washua yu. Sisi tuko na nyinyi. Na tunaenda safari hii tukiwa pamoja. Nilisikia na nimekuwa nikiwasa hii. Hata jana nilisikia wakienda kwa makumbusho ya mzee Moi ambaye alituacha. Kitu ya kwanza wanasema ya kwanza ni kuzungumza mambo ya deputy president. Sio mambo ya yule anafanya nini? Imwalete hapo. Mudavadi naona akisema, na huyu mtu anakusumbua, huyu kijana, si uchape hee. Sasa hiyo ndi uongozi? Hiyo ndi uongozi? Kalonzo Musyoka, watermelon ya nasema, hata mii niko hapa karibu tu. Sasa,
Kiti ya kuachaniwa ilikwisha. Kiti ile iko ni ya wananchi. Na wacha nikukumbushe Deputy President. Fisi hakuwa na bahati ya kupata Msoga. Ni kutembea alitembea sana. Na alipokuta Msoga umenuka, alifunga mapua na akakula na akashiba. Wacha tutangatange. Sisi tukutuka mkukukuta Msoga tutakula. Lakini tutafika. Iyo safari tafanya nini? Tafika. Tutafika, ni kweli? Kweli. Nasikia wengine wanasema, hata rais wetu anazungumza anasema, ati mambo ya huru baro. Ati sisi tunasema watoto watoka university, tuwapee huru baro. I want to remind him. Huru baro ni mfano tunasema, itaweza bebe from nowhere to somewhere. Lakini hawa, vijana wana masters, wameweka hapa na bala kuvieka, na kupea ile linga ya kuvieka na panga, lakini bado wanawapea huru baro. Wanapea huru baro. Sasa sisi makosa iko wapi? Na nini nilisema watu wengine wakasema naongea vibaya zingine, nikasema Uhuru Muigai Kenyatta tumekupea miaka 10 na ukasema David naye tumekupea miaka ngapi? Si hatukujua hiyo. Sasa mimi nasikia mbele ya watu wana masikio, wana macho ukisema hukuahidi. Sisi hatutaki kitu ya kuahidiwa. Tunataka kitu ya kutafuta sisi wenyewe. Na David utembee kabisa. Kama onge suba, atungoje uachiwe, my friend, you'll be in the problem. Na ile Mungu alikuguza, ile Mungu alikuguza ukaamuka, alijua. Na nasikia rais akisema mzuri sana. Sasa ingine msikize rais akisema. Kuna mambo anasema mazuri. Kama ya jana alisema anasikia viongozi wengine wakiongea anashangaa maongozi yao. Hiyo kioo umetupea hapa nitampelekea ajiangalie ile mambo anazungumza mwenyewe. Ama sina mna hiyo? Tumetupia kio hapa. Na hawa wa Kristo wametufundisha. Wacha wakofu wako upelekane na vitendo yako. Si mnatumia namna hiyo? Rais wetu, sisi watu wa Mount Kenya, wacha tutangatange na watu wengine, tukae pamoja, tupendane, tujenge nchi yetu ya Kenya. Ama sina mna hiyo? Asanteni sana. Na wewe mbaya. Kwa sababu wewe ni mtu, ona umesikia Deputy amesema wewe ni msomi. Na tunaisha juma hapa. Wewe unataka kuenda. Wewe enda juu. Upoe kiti vile umepoa kiti. Kama ni wewe mimi. Nimepoa kiti na yeye. Na anakuwa rais. Ningesema hapa hapa on farm. Hii kazi ya kukoroga. Wasiaisha juma. Wasiaisha juma wakoroga damu isikamatane hapa. Na watu kukoroga, kukoroga, kukoroga. Sina mna hiyo. Na usijali. Nasikia kingi. Na huyu mwingine wa Mombasa jana ndiye akapewa siri. Hata wanasema wataka kutengeneza chama, wakitengeneza chama wakuja ya Deputy President. Sasa Deputy President nimezungumza naye akaniambia wakikuja watakuta kingi na Aisha, watakuta wewe na Aisha Juma utazungumza na hawa. Kwa hiyo mtakuwa mbele yao. Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana. Asante. Thank you very much. Sasa nataka nimuite Chief Hasla mwenyewe aje amalize mkutano wake. Ama mnasemaje? Asanteni sana watu wa Kilifi. Asanteni sana. Thank you very much. Mimi naona huyu jamaa ile kazi anaweza kuweza kweli. Bas. Unasema nipewe ile kiti ya Secretary General. Nichukue. Nichukue. Mimi nimeshukuru sana. Sitaki kusema kuzidi hapo. Wakati nimesimama pale, tuketi chini kidogo. Wakati nimesimama pale mahali tumeteremka pale kwa ndege, nimekuta kina mama ambao wanasimamia zahanati moja hapo. Na wamenieleza ya kwamba kuna upungufu kidogo ya mahali kina mama ya kuketi, viti, nini, nini, nini. Na nitampatia huyu mjumbe wao, hapo inaitwa Kiwandani. Kiwandani dispensary shilingi 1100 aenda anunue hizo viti ya hapo. Sababu kuna mama waliniuliza. Sawa sawa. Mimi nawatakia baraka ya Mungu jameni. Asanteni sana. Mungu awabariki. God bless you. Basi naomba tusimame ili tuweze kuomba tupate nafasi ya kumheshimu Mungu.
Tunashukuru Mungu kwa sababu tuko katika uwanja wa makubaliano. Anayesimama kwa maombi si mwingine Daktari James Njihia. Tunaamini Mungu ni pamoja nasi na naweza. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tuliinua jina lako na kulitukuza, maana limetukuka kuliko majina yote. Wewe ndiye shahidi kwa mambo yale tumeyanena katika uwanja huu. Wewe ndiye unaweza kutuwezesha. Mahali kuna milima na ikaondoke. Uliyetembea na Israeli hata nasi tembea pamoja nasi. Ulitengeneza njia hata katika bahari ya Shamu. Tunaomba hata katika nchi yetu na Kirithi, tengeneza njia. Uliweka ilimutoka simama wa Jordani, Israeli wavuke. Nasi Mungu simama pamoja nasi. Tupe hekima na maarifa. Ukambariki Deputy President anapoendelea katika mambo haya, ili Mungu kampe neema na fadhili. Tunaporudi nyumbani na katika mikutano yake, ukamuinue na ukamtende mema. Tuomba tukiamini Mungu kamtangulii katika njia atakayopita, uwepo wako uwe pamoja nasi. Tuomba tukiamini tunaporudi nyumbani, Mungu kae pamoja nasi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Uliweka ilimutoka simama wa Jordani, Israeli wavuke. Nasi Mungu simama pamoja nasi. Tupe hekima na maarifa. Ukambariki Deputy President anapoendelea katika mambo haya, ili Mungu kampe neema na fadhili.